Yes, very well. How are you? Niko chonjo, nasema. Yes. Sumona vile barabara imekauka namna hii. Actually, I was wondering mbona kuna magari kwa barabara. Eh, nilikuwa naomba lift naelekea sehemu ya Kongoma. Si unajua Kongoma? Ah, exactly. That is where I'm also going. Akinisaidie, Mungu atakuonekania. Don't worry, don't worry. Watu wanasaidiana. Sawa? Eh, weka misigo pale kwa boot. Niweke hii nyuma. Eh. Babies, wacha tukae jamani. My friend, bwana, why are you going in a mbuzi ndani? Hii ni kondoo ama ni kondoche? In my Mercedes Benz, unataka kunichafulia gari? Najua boss, huu ni rafiki yangu. Which rafiki? Nakuambia mimi naelekea nyumbani mambo ya Easter. Umeniambia that I understand, but I didn't expect unaingia na kondoo ndani ya gari yangu. Unajua Pasaka, si unajua hii msia anaitwa ni Yesu. Yesu is. Mimi naenda kwa Yesu pungua masili kwangu. Now you thought this one is a chariot, enzi za Elijah. Sasa unajua watu wameongea huko social media wanasema which Yesu Jesus Christ ako binguni huyo watongarini Yesu watongarini. Ah, you meant this fellow wa Bungoma? Eh, sasa watu wanasema watu watasulubisha yeye, nikasema acha nichukulie hii ndio aenda nini at least wasulubishe hii. Mera, so you mean you sympathize with the fellow sasa umebeba umebeba kondo. Eh, na hiyo nyono pelekee menona, what are you feeding it? Tumona chakula nimeweka huko kwa butio ni animal supplement inaitwa Red Horn. Oh, inaitwa Red Horn? Ndio imenonesha hii. Eh, na kuondoa inanonesha kabisa. You should tell me where to get that. Si nitakuonyesha, si nimeona uko na fertilizer hapo ya GPC au. Ah, don't worry, sisi ni farmers. Eh. So where can I get that Red Horn? Utanunua tu kwa NCPP hata na Agrovet. That's nice. Jalango umemaliza, tukifika utanigawia hiyo supplement. Acha sasa tuende. Hii ni mapipi yako. Mm. Babe, stop it. Atuwezi travel na kitu kama hii kwa gari, please. Yeah, there is atuwezi a na kondo. No. We cannot travel with this kondo hapa. Relax, Jabe. Tafadhali, no. Baba tamimi hapana, siwezi enda na hii kondoo. Hey, jamani, I cannot compare Red Horn with you guys. Yeah, that supplement is better than you. Unaona venye nanonesa na wewe pia unaona hata wewe ni kama inaweza kukunonesa. It's better. Ah, wacheni mambo mingi. I got you, my babies.